Ukitembelea mkoani Njombe, wilaya wa Nging'ombe, kuna hifadhi inaitwa MPANGA KIPENGELE. Hii ni hifadhi yenye vivutio vingi sana. Kwa mfano, ndani ya hifadhi ya MPANGA KIPENGELE kuna mmea unaotumika kumrudisha mpenzi aliyepotea. Sio hivyo tu, lakini pia ukitembelea hifadhi ya MPANGA KIPENGELE kuna bwawa maarufu linaloitwa bwawa mapenzi, ambapo wapenzi hulitumia kuogelea pamoja. Hayo ni baadhi ya maajabu ya hifadhi ya MPANGA KIPENGELE, lakini maajabu mengi zaidi tunaelezwa na Afisa Muhifadhi na kamanda hifadhi ya MPANGA KIPENGELE, Bwana Donesia Ameelezea. Na hii ni kuelekea siku ya maporomoko ya maji duniani, kwa maana ya International Waterfalls Day. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Kwa majina ni Donesia Ameelezea Kwa, Afisa Muhifadhi na kamanda hifadhi ya MPANGA KIPENGELE. Hifadhi ya MPANGA KIPENGELE ilianzishwa mwaka 2002 na inasimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, na hifadhi hii inapatikana katika mikoa ya Njombe kwa 89% na 11% mkoa wa Mbeya wilaya ya Mbarali. Njombe ni Makete na Ng'ombe. Malengo mahususi ya kuanzisha hifadhi ya MPANGA KIPENGELE ni uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa maana ya water catchment conservation na uhifadhi wa bioanuwai za wanyamapori na mimea kwa maana ya biodiversity conservation. Umuhimu wa hii hifadhi kwa maana ya uanzishwaji wa umuhimu wa vyanzo vya maji vinatengeneza uwepo wa kivutio kiadimu ndani ya hifadhi ya MPANGA KIPENGELE, ambapo hii mito ambayo inakuwa inatiririsha maji kuelekea ukanda wa chini wa hifadhi inazalisha zaidi ya maporomoko 15 ndani ya hifadhi, yakiwemo maporomoko ya maji ya Kimani. Haya ni maporomoko maarufu kabisa ndani ya hifadhi kwa maana yana urefu wa zaidi ya mita 200, na pia maji katika maporomoko haya yanakuwa yanadondoka kwa mfumo wa ngazi, yanakita kwenye majabali ambayo yana rangi ya dhahabu, na yale maji yanakuwa muonekano wake ni mithili mithili ya snow, tunaita mithili ya theluji yale maji yanapokuwa yanadondoka. Lakini haya maporomoko ya Kimani pia yanazalisha kitu kingine muhimu sana, ambako pia kuna kitu kinaitwa dimbwi la upendo linapatikana katika maporomoko haya, kwa maana ni mwamba ambao umejichonga duara ukatengeneza kama shimo. Hapo wanaweza wakaingia kapo wawili peke yao. Kwa hiyo wale wachumba, kwa maana kama wanataka kuweka kumvalisha pete mpenzi wake, pia ni sehemu muhimu ya kutembelea hifadhi ya MPANGA KIPENGELE na uweza kufanya hicho kitu. Lakini maporomoko haya pia yanatengeneza kitu kinaitwa bwawa la mapenzi, lakini pia yanatengeneza tunaita water slide. Kuna sehemu unakaa, una maji yanakusogeza kama uko kwenye elevator ile ya kwenye gorofa, na kuna mwamba asilia kabisa ambayo unaenda unakuzuia huwezi kuanguka. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinavutia sana. Maporomoko mengine ni maporomoko ya maji ya Nyaugenge. Upekee wa maporomoko ya maji ya Nyaugenge ni kwamba yanatengeneza mashimo au tunaita kwa lugha ya kijiolojia ni rock portholes. Sasa kwenye hizo rock portholes unaweza ukaingia kwenye hizo rocks, ni mwamba umejichonga ukatengeneza mashimo. Ukiingia nusu ya mwili wako, kwa maana kuanzia kiuno kwenda kwenye miguu inakuwa ndani ya mwamba, alafu kiuno kwenda juu mpaka kwenye kichwa inakuwa nje ya mwamba. Pale tunatengeneza kitu kinachoitwa natural passport. Kwa hiyo kama unataka kupiga natural passport, kama hujawahi kupiga, ndugu mtazamaji, unakaribishwa sana hifadhi ya MPANGA KIPENGELE. Hiyo siku ya maporomoko ya maji duniani utaweza kufanya hiyo activity. Lakini pia tuna maporomoko mengine ya maji kwa maana maporomoko ya maji ya mwamba. Maporomoko haya upekee wake ni kwamba maji yanashuka kwa mfumo wa zigzag, yani maji yanaambana ule mwamba kama yana mkunjo mpaka yanafika chini umbali wa takribani kama mita zaidi ya 70, na chini anatengeneza bwawa zuri ambalo lina uwezo la kina kidogo wa mtu yote yule ambaye anapenda pia kuogelea anaweza kuogelea. Lakini pia tuna maporomoko ya maji ya Makuno Hila. Haya ni maporomoko ambayo yanatengeneza maji yanavyokuwa yanadondoka, zile leaping za water falling inakuwa inatengeneza kama mfumo wa nguzo za umeme, ambazo sasa ukija ukiziona the way yalivyojipanga unakuta ni kama nguzo 4 za umeme ziko sehemu moja. Yale maji yanapokuwa yanadondoka na ule mkito sababu nao pia ni marefu, yanaenda karibu mita 100 kutoka kwenye mwamba mpaka chini. Kwa hiyo ule mkito wale ya maji na sauti za yale maji yanafutia. Na pia eneo hili pia unakuta kuna ndege wanapenda kucross kwenye maji yanapokuwa yanadondoka.
tunaita red-winged starling. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo hili pia ni fursa ya kuona ndege wanakuwa wanacross kwenye hayo maporomoko. Lakini maporomoko mengine, tuna maporomoko ya maji ya Merere, na upekee wa maporomoko ya maji ya Merere ni kwamba maji yanashuka na kutengeneza mfumo wa meza duara. Yani meza ya duara, yale majabali yanakuwa yanatengeneza mfumo wa ngazi ya meza duara, maji yanakuwa yanashuka pale, na baada ya hapo yanatengeneza bwawa zuri sana kwa wale ambao wana uwezo wa kuogelea, pia ni sehemu muhimu. Lakini maporomoko mengine ni maporomoko ya maji ya Nyaluliva. Haya upekee wake ni kwamba maji ni kama yanatoka mwamba uliojificha. Yani unakufika pale, unapokuwa unaenda kutembelea, unakuwa unashangaa tu, wow, kumbe nimefika, nimekuja naona maporomoko, sababu ni kama ni mwamba fulani umeficha yale maji yanakuwa yanatoka. Lakini pia tuna maporomoko mengine ya Itago. Tofauti ya haya maporomoko ni kwamba maji yanashuka kwa mfumo wa horizontal, tunaita horizontal falling, au mfumo wa ulalo, kwamba rock inakuwa rock labda urefu wa mita 5, mfumo wa ulalo. Baada ya ile mita 5 inatengeneza cliff au sharp cliff kama mita 3, inaenda tena inatengeneza mlalo wa mita labda 10, ndio inatengeneza tena sharp cliff. Kutokea hapo sasa ndio wale maporomoko yanakuwa yanadondoka. Kwa hiyo kutokana na upekee huu, maporomoko maji ni mengi. Pia tuna mengine ya Kipengere ambayo yanapatikana kwenye safu za milima ya Kipengere au ile tao la milima ya Livingstone Mountain kwa nyanda za juu kusini. Haya ndio maporomoko marefu zaidi ndani ya hifadhi, na haya yanadondoka kwa mfumo wa single drop kutoka yanapotoka mpaka yanakita kwenye mwamba ule wa chini wa mto. Kwa hiyo kutokana na wingi wa maporomoko haya au maanguko haya ya maji na kufuatia uwepo wa ile siku ya maporomoko ya maji duniani, kwa maana International Waterfalls Day, hifadhi ya Mpanga Kipengele imeona kipekee kutokana na wingi wa hizi waterfalls ilizonazo. Na labda nipende pia kuwajuza wapenzi watazamaji wa Ngasa TV kwamba hifadhi ya Mpanga Kipengele kwa Tanzania, kwa maana hifadhi zote, national parks, game reserves, Tanzania, East Africa na Afrika kwa jumla wake, ndio hifadhi ambayo ina maporomoko mengi kuliko yoyote ile, na ya kuvutia yenye testi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimekusha kueleza hapo awali. Kwa hiyo hii siku ya tarehe 16 Juni kidunia au kiulimwengu ndio siku ya kusherehekea maporomoko ya maji duniani, na kutokana na wingi wa maporomoko ndio maana Mpanga Kipengele tukaona ni muhimu au kuna haja au tuna qualify kusherehekea maporomoko ya maji duniani. Na kutoka hifadhi ya Mpanga Kipengele, kauli mbiu kuelekea hii siku ya maporomoko au maanguko ya maji duniani tunasema ni linda maanguko ya maji ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaamini vyanzo vya maji vikihifadhiwa vizuri, maporomoko ya maji yatakuwepo. Kwa hiyo sisi tumechukulia kama maporomoko ya maji ni indicator ama ni kiashiria cha kuonyesha kwamba uhifadhi wa mazingira unaendelea kuwepo. Kwa karibuni sana kutalii ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele. Bei za kutalii ni nafuu sana kwa kila Mtanzania, na hifadhi inafikika muda wote kwa sababu miundombinu imeboreshwa sana. Kwa hiyo karibuni kutalii Mpanga Kipengele, na niwatakie heri ya siku ya maanguko ya maji duniani, kwa maana ya Happy International Waterfalls.